Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, waziri Bore, waziri wa mambo ya wafanyikazi, kiongozi wa wafanyikazi Secretary General Francis Atwoli, wafanyikazi wote wa taifa letu la Kenya pamoja na trade unions zote, hamjambo. I am profoundly honored to join you and all other Kenyans in commemorating the 59th International Labour Day, a moment to celebrate and acknowledge the dedicated contribution of Kenyan workers to our nation's economic growth, including our nation's independence. This is also a time to reflect with gratitude on the role of Kenya's labor movement in laying the foundation of our nation's freedom and also prosperity. It is clear, therefore, that Labor Day is more than a celebration. Today, we also honor the labor movement's historical campaign for fair wages and decent working conditions, which continues to inform our commitment to improving the welfare of every Kenyan worker. We embrace the theme that you have laid out, Kenyan workers standing for advanced information technology training to drive our digital economy, which is not only aligned with, but also underscores the government's significant strides in digitizing our economy and integrating digital technology across various sectors and in the entirety of our economy. While Kenya is globally recognized for its advancement in digital readiness and inclusivity, there is still much to be done to achieve job creation and increase in productivity. I listened to our sister Jacqueline, and she emphasized on the issue of productivity, and we are all aligned that that should be the facing forward of our job market. Through strategic investments, we have built robust digital infrastructure, established incubation hubs, and launched initiatives like the TVET Jitume program to boost youth digital skills. As I speak to you, Kenya Power, ICTA, and the Ministry of ICT are rolling out the program that will give us an extra 100,000 kilometers of fiber optic and connect 100,000 other institutions, including markets, including schools, including homes, so that we can have a firm foundation to tap into the digital economy, whether it is digital jobs or digital commerce. Likewise, the Ajira Digital Program aims to empower over 1 million young people with digital job opportunities, showcasing our commitment to revolutionize the economy through our digital economy. Despite progress, workers still face precarious conditions. We are dedicated to updating labor. We are dedicated to updating labor laws to protect workers in today's evolving market. We are also committed to relevant government and private sector entities to expedite policy development and legal frameworks for this dynamic sector, ensuring full protection of workers' rights. Further, we have implemented measures to enhance our vocational training across counties. This is aimed at increasing their capacity to equip our workforce with the necessary skills to bridge the gap between available jobs in the market and suitably trained workers for these positions in our ever-changing economy. The pace at which jobs are created in our country is way lower than the rate at which new workers enter the job market. Every year,
1 million workers enter the job market in Kenya, while only 200,000 are absorbed into formal jobs, both in the private and public sector. Labor migration, therefore, is a critical component of our socio-economic development, benefiting both Kenya and counties that welcome our workers. As the minister has said ably, this is the reason why we continue to negotiate bilateral labor agreements to facilitate safe and orderly labor migration, protecting Kenyan workers' rights and facilitating their access to international job markets. We are at the advanced stage of concluding several bilateral labor agreements with many countries, including the UK, Germany, Austria, Saudi Arabia, among others. Every Kenyan worker has the right to fair pay and a safe workplace. The 2024 Social Protection Bill, approved by Cabinet in January, underscores our dedication to address gaps in social protection, including fragmented legislation, coordination issues, and funding shortages. We are committed to enforcing labor laws and engaging in ongoing social dialogues with unions and workers to uphold their rights. Like every other right, labor rights should align with the public interest and the economy's sustainable financial capacity. Social dialogues aim to enhance mutual benefit and shared interests, recognizing our collective goal of advancing Kenya's welfare. While the right to undertake industrial action is enshrined in the Constitution and labor laws, it must be exercised responsibly with due regard to the well-being of the public, and I urge all parties involved to act in good faith and prioritize the interests of our citizens. Respect for court orders is paramount, and adherence to the legal processes is essential in resolving disputes effectively. We need to tighten our belts and live within our means as a country in order to make more resources available to manage our economic challenges and to invest in goods and services that benefit all, not just some citizens. It is neither just, proper, nor reasonable for any group to make demands that run counter to this imperative, elevate their claims above legitimate benchmarks, or exceed our economic capacity. I want to urge workers, including our daughters and sons who are doctors, that as social partners, we must swiftly address the pertinent issues at hand, ensuring that essential services continue uninterrupted and our commitment to serving our citizens remain unswerving. Looking ahead, to ensure industrial peace and manage disputes effectively, I have instructed the Ministry of Labor and Social Protection to activate multiple wage councils outlined in the 2007 Labor Relations Act. These councils include Council for Seafarers, Protective, General, and Agricultural Wages. They will negotiate minimum
in Kenya so that they too can contribute their talent, their energy, their expertise. Why I have been deliberate and intentional on making sure that we do at least three things. Number one, we have a deliberate program on how to create more jobs. As I talk to you today, we have 140,000 young people who were not working last year, but they are working this year in our housing program. As I talk to you today here, we have another 120,000 young people in our TVETs, in our ICT hubs today who are earning salaries, who have a job, a digital job, 120,000 who did not have that job last year. It is because we have been intentional on creating additional opportunities for young people in Kenya to work. It is also the reason why we are reorganizing labor migration, why we are signing bilateral labor agreements, because it is my intention that every year we should be able to send 250,000 Kenyans to work in different parts of the world so that we can enhance and we can increase the number of people who are working abroad and also enhance our remittances from abroad. I am very happy that from last year to this year, we have increased our remittances by about 50 billion. And it is my intention that in the next 5 years, we should take our remittances from $4 billion to $10 billion. And I am committed, and I believe it is doable, because I can see we are in the right trajectory. Kwa hivyo, kwa sababu tumekuja hapa katika mkutano huu wa wafanyikazi, na mimi pia ni mfanyikazi kwa sababu nimeajiriwa na Wakenya, na nimekuja hapa kuungana na sisi wote, serikali, FKE, na shirika ya wafanyikazi. Sote tukiwa team moja. Na ndio nimesema hatuna haja na ugomvi. Ni vizuri, tunaweza kuketi chini pamoja. Tunataka kujieleza kwa njia ya taratibu bila ya msukosuko ama bila ya kupigana. Kwa sababu inawezekana tukubaliane. Na ndio nawauliza hata madaktari wetu. Tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17. Imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha, na wauliza madaktari wetu warudi kazini. Mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha, na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. That is what we must do. And we must be brutally honest with one another. Hakuna haja ya kudanganya. Hakuna haja ya kutafuta umaarufu. Tuambiane tu ukweli. Because those of us who are elected as leaders, we are not elected to be popular. We are elected to serve and to transform our country and to work for those who elected us. I find a lot of leaders, they spend so much time trying to be popular. When will you have time to work for the people who elected you? If all the time your focus, your attention, your energy is on how to continue being popular. Leadership and the transformation of the country is not going to happen if we don't focus on why we were elected. And I want to ask all of us, na niwaulize kwa unyenyekevu, kwa sababu ukienda hapa Mkuru, sio mbali kutoka hapa, hapa Mkuru tunajenga nyumba 1014. Saa hii inaendelea pale. For those of you who are in doubt,
I ask you after this meeting, muende pale Mukuru. Kuna pale wafanyikazi zaidi ya 4,000 wanafanya kazi hapo kila siku. Hapa Nairobi, tunataka kujenga nyumba kati ya 50,000 na 70,000 kila mwaka. Ndio wale watu wetu wanaangaishwa na maji, na mafuriko, na maporomoko, waweze kupata mahali ya kuita nyumbani. Niliwaambia inawezekana Mkenya mwenye analipa shilingi 3,000 tuwe na nyumba iko na choo, iko na maji, iko na stima, nyumba ya gorofa, lakini ni ya shilingi 3,000. Ule mjamaa ameketi kwa mabati, leo mahali kuna mafuriko anaweza kupata nyumba hiyo, na hiyo ndio mpango yetu kama serikali. Na kabla ya mwisho wa mwaka huu, before the end of this year, kabla ya mwisho wa mwaka huu, mutaziona zile nyumba nilianzisha mwaka uliopita, kwa sababu nyingi zimeanza kuwa tayari. If seeing is believing, you will begin to see, so that you can believe that we are serious on the housing plan. Our intention is at least in the next 5 years, we must create 1 million new home owners in Kenya, people who have a place to call home that we have facilitated. Apart from creating jobs, we create decent livelihoods for our people. I want to tell the people of Nairobi, jana tulikubaliana kwenye baraza la mawaziri, na tulisema wale wote ambao wanaishi katika riparian reserve tutawasaidia waondoke, kwa sababu hatutaki Mkenya apoteze maisha yake kwa mafuriko. Wale wanaishi katika vitongoji zile zingine karibu na riparian reserve, tumekubaliana tutatumia hazina yetu ya housing kuwasaidia kujenga social housing, ili hata na wao waishi mahali penye kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna proper housing. Na tumesema wale wanaishi in our slum dwellings, they will be our first priority on matters social housing. Kwa hivyo nataka niwaulize wafanyikazi wote, sisi wa Kenya, tujue ya kwamba nchi hii haiwezi kujengwa kimiujiza. Haiwezi kujengwa na watu wengine. Wenye kujenga Kenya ni sisi. Nguvu yetu, akili tulio nayo, mipango tulio nayo, na pesa zetu. Na hiyo pesa inatoka kwa ushuru. Kuitwa Zakayo si jambo. Bora tulipe ushuru, Zakayo ni jina, hakuna problem. Tunaweza kusonga mbele. Bora tujenge Kenya hii, watu wapate manyumba, tuwe na affordable, tuwe na universal health coverage, watoto vijana wetu wapate ajira. Zakayo ni jina, tuendelee mbele. No problem. Kwa sababu tutakuwa tunajidanganya, na tumejidanganya muda mrefu, ya kwamba nchi inaweza kujengwa na madeni kutoka nchi zingine. It is not possible. And I have to be brutally honest to my fellow citizens. We must face up to the reality. We must build our country with our energy, with our knowledge, with our talent, with our effort, with our plan, and with our taxes. That's how we are going to build this country. Kwa hivyo, na wauliza viongozi wote wenzangu, najua haikuwa imepangwa ya kwamba tutaangalia vile wale ambao wanahusika wataketi chini ndio tuweze kupata nyongeza ya minimum wage. Mwaka huu lazima tuwe na mpango ya kuongeza minimum wage. That we must do. Najua Jacqueline amesema iko namna hii, lakini Jacqueline, this time round, we must do something about minimum wage. And therefore,
kabla sijatangaza hiyo, mimi nataka niseme ya kwamba wale wote ambao sisi tuko na nafasi ya kuwa viongozi, let us try and be part of the solution. Viongozi waziwe ndio part of the problem. Viongozi wote wa Kenya tuko na agenda, tumepatiwa nafasi na Wakenya ya kuongoza. Wakenya wanalipa ushuru, tunataka watoto wetu wasome. Tumeweka mpango mkubwa, wabunge wako na pesa ya CDF, wajenge mashule, wapange basari, watoto wetu waende shuleni. Tuko na mpango ya housing, tuko na mpango ya universal health coverage, tuko na mpango ya digital program ya kuendesha mambo ya digital hubs na kuhakikisha kwamba tunazalisha ajira. Tuko na kilimo, na mimi niliwaeleza bila ya kudanganyana ya kwamba kufanyia maandamano njaa haiwezi kupotea, mpaka tuende shambani tuzalishe chakula ipatikane kwa wingi, ndio tuweze kupunguza gharama ya unga na chakula. Unga ambayo ilikuwa shilingi 230 si saa hizi ni karibu 100. Kwani ni maandamano tulifanya ama tulipatiana fertilizer wakulima wakazalisha chakula? So we must be, lazima tuambiane ukweli, na hiyo ukweli mimi nitazidi na kusema mpaka sisi wote tuende barabara moja, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nawauliza, ile mipango tumeweka, wakati nilisimama hapa mwaka uliopita, niliwaomba mnipatie nafasi kidogo nipange mambo. Vile mambo yalivyokuwa mwaka uliopita sio vile yalivyo sasa. Dola yetu imekuja mahali mzuri, gharama ya chakula imekuja mahali mzuri, ile interest rate imeanza kuteremka chini, mafuta pia imeanza kushuka chini. Ile kitu tu bado iko juu ni makelele ya siasa, tunataka pia hata na hiyo ikuje chini ndio tuweze kwenda mbele kama wataifa. So nawauliza viongozi, tuwache makelele, hasa wale viongozi ambao wanatafuta mbinu na njia ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Mimi nawaomba viongozi wote, mimi nawauliza viongozi wote, nawashauri viongozi, ukabila haiwezi kubadilisha maisha ya mtu yeyote. Na mkiona kiongozi ambaye anaendesha siasa kwa msingi ya ukabila, huyo ni kiongozi bankrupt. Kwa sababu mtu akikosa agenda, kama hana mpango, kama hana plan, anaenda kukwama kwa ukabila, kwa sababu ndio ile siasa duni ya nyuma ya mwisho. Please, mtu yeyote mwenye ako na sera, kuja zungumza na Wakenya, useme housing si mzuri, useme yako ni gani, useme export of labor si mzuri, use utuambie yako, useme kuzalisha chakula na fertilizer si mzuri, utuambie installation namna gani, ukuje utuambie utaki digital jobs, watuambie yako, lakini usikuje kutuambia ukabila. Hawa ni wakabila hii, sijui hawa ni wakabila ile, sijui wale ni wakabila ile. Hiyo ni upuzi na hiyo ni ujinga. And I say it without fear of any contradiction. Tumetoa nchi ya Kenya mahali mbali. And I want to ask the citizens of our country, especially those of us who have the privilege to be leaders, to desist from dividing citizens along tribal lines. That is retrogressive. That is primitive, and that takes us backwards. Tunataka tuende mbele. Tukubaliane mshahara tutaongeza kwa njia gani? Mapato tutaongeza kwa njia gani? Tutazalisha chakula kwa njia gani? Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba, aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mutaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Alafu pale mbele tutaongea na nyinyi vile mambo itakavyo kwenda mbele. As we commemorate Labor Day, let us
We dedicate ourselves to doing our best and contributing our utmost to enhance the welfare of every Kenyan. Thank you very much. God bless you. God bless our great nation, Kenya. Asanteni sana. Tumpongeze Rais kwa hotuba yake. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako. Na kwa sasa tumefika mwisho wa sherehe ya leo. Kwa hivyo naomba mahali tulipo tuweze kusimama ili tumalizie kwa wimbo wa taifa. Kwa hivyo naomba sote tusimame wima mahali tulipo tumalizie kwa wimbo wa taifa.